mahali pema. Leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya kutabasamu, watoto 24 walio na kasoro za midomo walifanyiwa upasuaji katika hospitali ya Kijabe International huko Kijabe ili kurekebisha hali hiyo na kuwapa fursa ya kutabasamu. Shughuli hiyo ilifanywa kwa ushirikiano wa kaunti ya West Pokot na shirika la Smile Trans, ikibainika kwamba wengi wa watoto hao hupitia unyanyapaa na hata kuacha shule. Influenced and transformed lives for children with disability and born with cleft lip, that means mpasuko hapa, and then also palate, that is also an abnormality in their mouth. Kaambia asante kwa kuniletea kunishonea mtoto kwa mtoto akapona tu hivi, nasema tu ni washukuru nyinyi vile mmeshona mtoto. Nimeshukuru tu wa daktari, nimefanyia mimi mzuri bila malipo, hata Mungu pia nimeshukuru. Nataka kutoa wito kwa wapokot ambao wako mashinani. Tumejaribu kuasi, leo tulikuwa tulete watoto 14 wakati huu, lakini tumefaulu na 10 peke yao, wanne hawakujitokeza. Nataka kuwaomba tu ya kwamba wanapopata wito ya kwamba watoto hawa waletwe huku Kijabe wasaidike, waweze kujitolea.